Ujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu mtazamaji wangu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya siku hii ya leo. Mtazamaji wangu, kama vile nilikuwa nimekufahamisha hapo nyuma kidogo, ni kwamba sehemu tofauti hapa nchini Kenya maandamano imeanza rasmi. As we speak hapa jijini Nairobi maandamano imeanza. Sehemu tofauti naona kwamba maandamano yameanza, lakini mtazamaji wangu ni kuambia tu kweli kwamba goons ni wengi sana. Watu ambao wamelipo kuharibu maandamano siku hii ya leo ni wengi sana. Wamejitokeza kwa wingi tena zaidi siku hii ya leo hapa jijini Nairobi, kiasi ya kwamba hata uwezi ukajua mtu ambaye anafanya maandamano, ama mtu ambaye anafanya maandamano ya Gen Z na mtu ambaye anafanya maandamano ya kuattack Gen Z. Kwa sababu kwa video ambazo zimepita hapo nyuma nimekuwekea upande wa Kitengela, upande wa hapa Nairobi, watu wameanza kuingia na marungu wakiwa tayari kabisa kuweza kukabiliana na watu ambao wanafanya maandamano. Unaona mtazamaji, hata hapa jijini Nairobi kuna wale ambao wameingia na pikipiki na wanasema kwamba tuache William Ruto afanye kazi. Amesema kwamba Gen Z, sasa nyinyi acheni William Samoei Ruto afanye kazi kwa sababu mnafanya makosa kufanya maandamano sasa hivi. So mtazamaji wangu, Nairobi goons wamekuwa wengi tena zaidi. Nataka tuangalie video mbalimbali kutoka hapa jijini Nairobi na nikupe nafasi utazame current situation sehemu tofauti hapa nchini Kenya mtazamaji wangu. Lakini kidogo tu kabla sija kufuatia nafasi kutazama hizo video, na kuomba kidogo tu utazame. Nataka ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Jackson Moli. Ni washukuru wa Kenya ambao wako hapa nchini Kenya na wale ambao wako nje ya Kenya ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100, lakini pia wengine wanafanya zaidi ya 100 kuweza kumsaidia Jackson Moli, tuweze kumlipia bill yake ya hospitali ambayo as we speak imefika shilingi 100,070. Mtazamaji wangu, Jackson Moli aliumia wakati wa maandamano ya Gen Z, na kama vile unaona hapo kwa screen ameumia sana kichwa. Ni vile sasa sheria za YouTube asiruhusu kuonesha mtu ambaye ameweza kuumia sana, unaweza ukafungiwa channel. Lakini mtazamaji wangu ameweza kuumia sana though jana nilikuwa hospitalini na anaendelea vizuri kabisa, though bado hajaweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza, lakini akianza kuzungumza tu nitakuwekea ili uweze kumsikiliza vile anasema, kwa sababu bado ajui kile ambacho kiliweza kutokea. Ni marafiki tu walimuleta hospitalini. Na mtazamaji wangu, team Jitan Daily Politics, naomba tuweza kumsaidia kuclear hii bili ya shilingi 100,000 na ama 100,070. Tumefanya mambo mengi kama team Jitan Daily Politics, na nataka ni washukuru wote ambao wamekuwa wakijitokeza na kuweza kusaidiana na wenzetu ambao wako kwa matatizo. Mtazamaji wangu, usiseme tu kwamba vijana wa Gen Z wanafanya maandamano na kuweza kubadilisha mambo hapa nchini Kenya ama kusaidia mambo mengi hapa nchini Kenya kuweza kufanyika. Jaribu kuingia hospitali yote ambayo iko karibu na wewe, angalia kama kuna mgonjwa ambaye aliumia wakati wa maandamano, at least umsaidie, kwa sababu aliumia akikupigania wewe pamoja na mimi. Ni washukuru tu wale wote ambao wanaendelea kujitokeza. Kuna timu ya WhatsApp ambao tayari wameweza kuchangisha zaidi ya shilingi 1,030, lakini pia hapa timu YouTube ndio timu kubwa sana ya Jitan Daily Politics. Naamini kwamba baada ya siku 2, 3, 4 tutaweza kufanikiwa kupata hii 170,000, tuweze kuhakikisha kwamba tumeclear hiyo bill yake Jackson Moli, na tutaendelea kusaidiana. Leo ni kwa Jackson, kesho itakuwa ni kwa mtu mwingine, na niko na hakika kwamba Mwenyezi Mungu atazidi kubariki tena zaidi, lakini pia na kukuongezea tena zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Wacha ni washukuru mtazamaji wangu wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. So tukiendelea upande wa politics mtazamaji wangu, kwa sababu mambo ni mengi sana siku hii leo mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba maandamano yameanza sehemu tofauti. Upande wa Mombasa naona maandamano yameanza rasmi, lakini pia upande wa hapa jijini Nairobi naona maandamano yameanza rasmi. Barabara ya kuingia upande wa State House, maafisa wa polisi ni wengi sana ambao wameweza kublock barabara ya kuelekea upande wa State House kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye atapata nafasi ya kupita kuelekea upande wa State House. Lakini pia upande wa Jomo Kenyatta International Airport, kama vile nimekueleza, maafisa wa polisi ni wengi sana, maelfu ya maafisa wa polisi wamefika pale kuhakikisha kwamba vijana wa Gen Z hawatapata nafasi ya kuingia ndani ya Jomo Kenyatta International Airport, kama vile walipata nafasi ya kuingia katika National Assembly na wakaweza kufanya mambo ambayo waliweza kufanya pale. So mtazamaji wangu, nataka nikuchezee baadhi ya videos ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii kutoka sehemu tofauti hapa jijini Nairobi, Kitengela, Mombasa, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Choka bana. Hii mawe bana hii. Mtazamaji wangu, hizo ni baadhi ya videos ambazo zinazidi kutrend sana katika mtandao mbalimbali ya kijamii. Zinaonesha current situation, vile mambo yanaendelea sehemu tofauti tofauti. Hapa jijini Nairobi naona maafisa wa polisi wameanza kurushia watu tear gas. Upande wa Mombasa naona kwamba Jomo Kenyatta Moi International Airport imeanza kuwekewa ulinzi wa kutosha. Airport hapa Nairobi imewekewa ulinzi wa kutosha, lakini pia kile ambacho nina hofu mtazamaji wangu ni kwamba maafisa ama goons, kuna watu wengi sana ambao waeleweki mtazamaji wangu, ndio maana nawaita goons kwa sababu hakuna vile unaweza ukajitokeza barabarani ukiwa umebeba fimbo kuweza kuattack mtu ambaye anafanya maandamano. Maandamano inaruhusiwa katika katiba ya Kenya. Bora tu isiwe ni maandamano ya furugu, bora tu iwe ni maandamano ya amani bila kufunja biashara ya mtu, bila kuharibu mali ya Wakenya, ambayo vijana wa jinsi walikuwa wanafanya hapo mwanzo. Kabla hawa gunza wajaanza kuingia, vijana wa jinsi walikuwa wanafanya maandamano ya amani kabisa bila furugu yoyote. Lakini sasa hivi kile ambacho tunashuhudia mtazamaji wangu ni maandamano ambayo yako na watu wengi sana ambao wanaweza wakaingia duka ya mtu wakaiba vitu, wanaweza wakaenda wakafanya hii na hii na hii na hii, yoyote inafanyika ili kuweza kuharibia jinsi jina, ili wasemekana kwamba hao ndio wanachoma hizo biashara, hao ndio wanafunya duka za watu na wakuiba. Na nilikuambia kwamba jinsi maandamano ambayo walifanya the first time kufanya maandamano ilikuwa on Tuesday. Walifanya maandamano ambayo ilikuwa ya amani. Maandamano ambayo unaandamana ukiwa umebeba tu smartphone, ukiwa unaingia live TikTok, ukiwa una record videos, maandamano bila furugu yoyote. Kuanzia maandamano ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, tukaanza kuona sasa goons. Mpaka leo hii mtazamaji wangu, siku hii ya leo wamejionesha icha rasmi bila uoga wowote kwamba sisi ni goons na tumelipwa tufanye hiyo kazi, kwa sababu wako hapa jijini Nairobi wengi sana, wako Kitengela wengi sana, wanatembea na rungu. Kwa sababu sijui kama wengine, mimi ndio sijui, lakini zitani kama kuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba maandamano ya NC ni mabaya, kwa sababu maandamano ya NC yamesaidia Kenya sana kufikia sasa. Tumeangushiwa finance bill ambayo ingetufinya vibaya tena zaidi. Mawaziri ambao walikuwa wanatusumbua wameweza kuenda nyumbani kupitia kwa maandamano ya NC ambayo hata hayajamaliza wiki moja na nusu. So, sijui hawa watu ambao wanasema kwamba maandamano yaachwe, sijui ni wakina nani, lakini ngojeni tuone mambo vile yataenda mtazamaji wangu. Nimekuambia kwamba mimi niko hapa, nitakuupdate kila kitu ambacho kitaendelea hapa nchini Kenya siku hii ya leo. Cha msingi wewe hakikisha umesubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hiyo kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa